karibu hapa. Asante. Wa. Asante sana. Karibu nyumbani, yani nyumbani ni Musi FM. Asante sana. Najua Kiswahili, ukambani hii station inaitwa Musi. Musi kwa translation ya Kiswahili ni nyumbani. Ah, Musi nyumbani. Nyumbani. Eh, hapa ni nyumbani, hapa ni Musi. Safi sana. Musi FM. Amina. Rose Mwana tuko na yeye hapa. Mwitu kisi ndio kwa nina ake live ndipa katikita ngambo vana. Nimecheza bana. Umedance. Umecheza. Karibu sana. Asante sana Musi. Umeendeleaje siku mingi? Nimeendelea vizuri na mtukuza Mungu na mrudisha utukufu. Aki nimefurahia kukuona Rose. Asante. Na nilifurahia juzi wakati wimbo ulirelease. Oh, Secrets. Agenda. Ehe. Wacha wimbo sasa. Kuna mjamaa kwa hapo nyuma. Kijitu. Sijui ni zinjathropas, sijui ni homo erectus. Wacha wimbo. Uyo mjamaa ulimtoa wapi na ni nani yeye? Yeye ni kijana toki Tanzania. Lakini kwa kabila ni Msukuma natoka huko kanda ya Ziwa Mwanza. Msukuma? Msukuma. Bali kuna kabila nilisikia Ziwa Victoria huko au ni kwa Tanzania wao ndo kabila kubwa. Msukuma kwa wengi sana. Ani kama wajaluwa huko Kenya. Ni Msukuma. Ama wambaluwe huko. Hata bado wako huko Lake Victoria huko. Yes, wanapakana na useme nini? Ziwa Victoria ile ndio nianzia huko mpaka huko. Kisomo. Ukipita huko unakuja yeah. Mwanza. Mhm. Kitaremka sasa una mjamani mkubwa. Ni mkubwa sana. Jamaa kuna ulifuatilia kwa mjua? Jamaa kuna bibi? No. Hapana, sijasikia kama. Jamaa sijafuatilia story yake. Huyo siwezi kubali msichana wangu aoneke huko. Ai hapana, jitu bwana. Bwana Yesu. Jamani. Mungu atampa mtu mkubwa kama yeye. Sasa ile mlikuwa mkitoa hiyo video. Ukisimama na yeye, wewe ulikuwa unamfika wapi? Kwenye mapaja. Mapaja. Yani hivi kwenye mapaja hapa. Kichwa chako sasa kiko kwa mapaja yake. Na hivi mimi ni mfupi. Do you know nilicheka? Hata nilikuwa nikicheza naruka hivi ndio hata niweze kufikia. By then nilichekia video mpaka naona cameraman alikuwa na struggle sana. Awapate nyinyi nyote kutoka yeye kichwa na nyinyi mpaka miguu. Yeah. Inabidi maybe a zoom out kidogo ama achukue kichwa yake juu na miguu. Yani aje achukue sisi lakini kusema tubebe wote ilikuwa inashindikana. Nakwambia mjamaa. Mjamani mkubwa. Tena sura mbaya. Akisema kweli, mimi sitaki kuficha. Yeah, yule mtu ni kati ya watu wanaoshangaza. Yaani kama unaona kuna maajabu ya Mungu, yule naye ni mmoja wapo ya ajabu ya Mungu. Acha nikwambie siri moja. Siri nyingine sasa acha hii siri secret agenda. Huyo jamaa ukitaka vizuri hata wakati unakuja Kenya, hata ukienda makrusedi mahali, nenda na yeye. Watu wengi wameniulizia niende naye na nafikiri tutapanga. Sasa unajua shida namna ya gari ya kupanda gari sitakwanisha kwenye nini. Maana hata gari huyo kwa ndege atalipa watu wawili. Anapata shida kwa sababu yeye mrefu sana. Akiingia kwa gari atoshei. Bali kama hizi gari zetu hapa ndogo ndogo za 14 seater. Yaani atoshei. Hata kule Tanzania ni shida anapata. Na ni mtu halali. Labda pande bodaboda nini. Nakuuliza ni mtu ukweli huyo? Ni mtu wa ukweli anaitwa Chana John Charles. Charles jina yake. Sitaita mtoto wangu Charles. Yeah. Aye, wimbo wewe. Message. Yeah. Ulitoa wapi? Kusema secret agenda. Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu anakupa ufunuo kwa faida ya watu wengi. Na nadhani unaona kwa sababu ukiona hiki kitu umetoka kwa Mungu unaona vile TikTok kila mtu ana siri yake. Katika maisha mimi kama mwimbaji au msanii tuseme, nabeba maisha ya jamii yote. Maisha yenye furaha, maisha ya huzuni, maisha ya namna zote, maisha ya upumbafu, maisha ya werevu, maisha msanii amebeba. Yapo wasanii wengi wajitambui hivyo. Na kwa sababu ikifika wakati wa Mungu kutaka kusema na watu juu ya jambo fulani, lazima apitie kwako. Lile jambo lazima lipitie wapi? Kwako. Na utafili, utajua une wakati wa kusema. Na atakukumbusha kwamba watu wana siri kubwa sana nyuma maisha. Nani alijua Yuda atamsaliti Yesu? Hakujua. Kwa ni secret agenda. Ilikuwa ni agenda yake na mafarisayo. Na saa zote Yesu anaona Yuda anacheka, wana wanafunzi wanamwona anacheka. Japokuwa Yesu kwa sababu ni mwana wa Mungu alitambua, ndio maana akasema huyu atanisaliti. Kwa sababu alijua moyo wake. Lakini wale wanadamu kama sisi wa kawaida
hawakujua Yuda atakuwa atakuja kumsaliti Yesu, kwa sababu alikuwa kila mara ndipo karibu naye. Swali, wangapi wako karibu na wewe? Una uhakika wanakupenda kweli? Wako na secret agenda. Ulikuwa makini na mtu yote aliye karibu yako. Acha nikwambie kuna kitu moja hapo, nimekupea kongole. Amen. The composition. Amina, asante sana. Kuiandika hivi. Yeah. Unajua kuna mwimbaji wetu huku Kambani anaitwa Kativui. Kativui. Dawa, unajua Kativui dawa. Aliimba wimbo moja akasema anybody anaweza kuimba. Lakini kutunga hivi ndio neno moja ikubaliane na lingine. Na iwe message ya kumfuata mtu. Atunasema Mungu si Mungu si mzungu. Mungu si mzungu. Hafitinishi na majungu wala hakuninyima langu fungu. Wanafikiri kutafuta maneno yenyewe hayo. Na tena maneno bado ikuje kubali. Yanaitwa maneno fiche kwa Kiswahili. Tena kuimba, kuimba bado kuna ile si kuimba tu. Kuna kuimba maneno ikubali. Yes, maneno ikubali. Vina, unaona kuna kitu kinaitwa vina. Kuimba katika vina huu wimbo. Kweli Mungu sio mzungu. Hafitinishwi na majungu. Hakuna nyima langu fungu. Lakini unaona vina vinafanana na maana inafanana. Wimbo ilikuchukua kama muda gani kuitunga? Ilichukua muda mrefu lakini sasa. Ilichukua muda mrefu sio Mungu. Ilichukua muda mrefu. Lakini mimi napiga nyimbo popote pale nikiwa. Niko naenda Dar es Salaam, niko kwenye gari yangu, kuna drive mwenyewe. Nikasikia sauti inaniambia andika secret agenda. Nikapaki hiyo mimi nikaandika. Nilipoandika. Ulikuwa kwa gari? Na nilikuwa na drive gari. Nasikia sauti inaimba. Ulikuwa unasikiza wimbo wengine ama ulikuwa unanyamaza? Nilikuwa na drive tu mwenyewe nimenyamaza, nilikuwa na vijana wangu tunaenda kwenye huduma Dar es Salaam. Nikasikia sauti inaniambia andika secret agenda. Nikapaki gari, nikaandika kwenye daftari. Nikaweka kwa dashboard ya gari yangu. Sasa nikajiuliza ndo nini? Sikupata majibu ya simu. Lakini ile sauti inasema tu secret agenda, secret agenda. Secret agenda, agenda siri. Nini sasa? Nikaanza kupata shida ndio nikaanza kusikia message nikiambiwa. Nikaanza kupata ufunuo. Nikuulize, Rose Muhando. Kwa wimbaji watu wengi kama wimbaji wanasema sijui tune ndio inakuja kwanza. Maneno ndio inakuja kwanza. Nini kwako ukuja kwanza? Mimi huja message kwanza. Message kwanza. Lakini yeah, inafaa kuwa hivyo. Message ndio inakuja kwanza. Juu Mungu anataka kuona. Sasa kama nikamwambia andika secret agenda. Unaandika tu secret agenda. Alafu ujue hata utaimba kwa staili ipi. Kwa nini unakaa na ujiuliza sana? Hata hii secret agenda ile kabla mrefu kusikuwa na tune ya hapo kwa hapo. Kama tarugha gani? Sasa kule kwetu kuna lugha inaitwa ya Wahaya. Kuna kabila moja la Wahaya. Wanapigaga hizo sana hii. Hizima drums. Hizo unaona huo wimbo hizo muziki mekakai. Wanapigia sana Wahaya. Sasa inaonekana feel ule muziki ndio sababu unajua ule muziki. Unaona? Ile ladha ule muziki najua ndio nikatengeneza huo wimbo. Nikikusanya ya Caribbean music, dance hall na ile Haya tradition ndio nikatengeneza huo wimbo. Sasa nikwambie Rose Muhando. Vitu kwanza nimekuambia kongole kwa utunzi wenyewe. Asante, the sana. Composition. Asante. Number 2 kuchukua mjamaa. Yeah. Kwa video, wewe, hata sijui kama unaweza jua. Wewe jamaa, ame market sana. Kuna mtu wako hapo tu. Kwa kweli, anaangaliaga tu huyo mtu. So, unaona watoto wameigiza TikTok, mwingine anasimama kama yule, ameshika kitu hivi, na mwingine ndio Rose Muhando kwa hapo, anazunguka hapo chini. Kwa kweli utukufu kwa Mungu. Number 3. Yes. Na hiyo sijui nani alikufunza. Times and days, periods, huwa zina change. Kuna wakati wa miaka kama ya 80 90 hivi ilikuwa hivi, and every time every century every over the years mambo ugeuka. Ni kweli tune yenye umeitumia kwa hiyo wimbo ni ya generation generation ya sasa kabisa. I'm very sure wakati wako ukilelewa ukiwa mtoto kulikuwa na kina Kinondoni Town Choir, kulikuwa na hawa walikuwa naitwa aje wa Tanzania, hata Mwanza Town Choir, barabara 13 hizo hizo zote. Hiyo ilikuwa generation ya enzi hizo, na ilikuwa ina the times and the days hizo. Hiyo ndio beat ilikuwa inajulikana kabisa kabisa. Lakini siku hizi wewe hata sio wa generation hiyo ya hii beat, lakini unajifuta unapandia unapanda juu mpaka unaweza at least unajiunga na hao generation mpya. Hiyo beat yenyewe kwambie bara hii beat ya bara ni mpaka tu unashangaa. Mwenye kwenzia, kama muna vini na kama Rose Muhando konde kuigu windi mwenye kuru. Kana ni make public agenda, hende nye nikuli nye mwazi kenye. Ai, secret agenda na Rose Muhando.
And then we are not to wear bando. Kathy, I know and how with you, come and then the Dunia the Asiata, the end of Tata, Atungata, Rosmondo. Ukoku kwa ziara gani? Kuna mahali unahubiri, kuna mahali unaenda kuimba. Nimekuja special kwa ajili ya hapa Citizen Media Tour. Lakini siku ya ibada nitakuwa pale kwa Natasha, Nabii Natasha, nitakuwa pale. Na mimi na command nitakuwa pale. Yeah. Aya, kuna kitu ya maana. Tumesema tunataka watu waweke sikiza tio. Yeah. Kwa simu zao. Ndio waweke. Ndio hiyo baraka yote iwe kwao. Mtu akikupigia simu anapata wimbo. Mm. Na tumewaambia waweke star 8 1 1 star 3 0 3 8 0 turudie hiyo star star 8 1 1 star 3 8 0 hash. Hapo utapata straight away. Yes. Sikiza tune ya secret agenda. Kwa simu yako. Au moyoni kwa mtu ni mbali. Siku moja tutatembea Tanzania. Moyoni kwa mtu ni mbali. Kuna mtumishi wa Mungu rafiki yangu sana. Anaitwa yeah. Dan. Dani nani? Huyu Dan anaingia social media sana. Mina muita past Reverend Dan. Kuna Dani Kulola, siapio Dani gani? Anakuja kwa Kenya sana ukambani kuhubiri. Kikuja Tanzania sana mkono wageni wawili kusalimia Pastor Dan, Reverend Dan, Dani. Na Rose Muhando mwenyewe. Hey, karibu sana, karibu sana. Tumalizie secret agenda. Yes. Na next naona utatunga wimbo sasa public agenda. Hey, public agenda. Ikuwa secret lakini sasa I will make it public agenda. Public agenda ni kama kwamba Mungu amenibariki. Mungu amenibariki kila kitu kiko wazi. Lakini inaingiana. Watu waliniwazia. Hili kwa secret agenda mnaniwazia vibaya. Ehe, mnajua. Lakini sasa next season, public agenda. Mungu sifichi. Hii ni public agenda. Kwamba nini umenibariki? Umenibariki na nyumba. Na sifichi wanaona. Wanaona. Niko na gari. Wanaona. Wanaona. Si secret again. Wanaona. I'm telling you. Niko nafanya vizuri. Wanaona. Public agenda.